Makundi ya kina mama katika kaunti ya Trans Nzoia wameanzisha mchakato wa kujiimarisha kiuchumi ili kujisaidia kimapato. Kina mama hawa wanasema japo wameanzisha jitihada hizo, hali ngumu ya kifedha huenda ikasambaratisha juhudi zao. Ni kongamano lililowaleta pamoja zaidi ya kina mama 800 wakiwa na lengo moja, kujiimarisha kiuchumi, na hapo wakionyesha wako tayari kujitosa katika majukumu hayo. Ndio maana tumekuja hapa leo, na pia tukaona ni vizuri kuambatana na zile bidhaa ambazo huwa tunauza ili tuweze kuifanya siku hii, licha ya kuwa hapa tunapata masomo pia pamoja na kuweza kupata hela kidogo. Kupata material ya kutengeneza kifaa fulani inakuwa ngumu, but now we have the skills at hand yenye, kwa mfano, we have the makindu, the shimwero, or the small baskets. Wanasema wengi wa kina mama wana uwezo wa kusaidia kuimarisha uchumi hasa maeneo ya mashinani, lakini kutowezeshwa ikiwa changamoto kwao. Kwamba sisi kama kina mama ndio tunapika, kwanza tunazaa, tunazaa wanaume wetu ambao wanaishiriki katika conflict. Tunawalea, tunawalisha. Ebu na mtujumuishe. Fellow woman, shika mkono. Usiwe chanzo cha kuangusha mama mwenzako, tafadhali. In your own way, let us stand and support each other. Leo tumepata entry point ya kufanya kazi na kaunti yetu. Si ni entry point nzuri sana? Wale ambao wao wanasema hatujui CEC huyu, hatujui chief officer huyu anakaa namna gani, hatumjui governor, deputy governor. Sasa leo tumewaangalia vizuri namna walivyozungumza, all of them are willing. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembea alihudhuria kongamano hilo akisema kuwa serikali yake itashirikiana na kina mama hao katika mpango wao, akiwa na imani kuwa kaunti ya Trans Nzoia itapiga hatua kutokana na juhudi zao. Go on a smartphone, go and look for opportunities. Angalia opportunities by your smartphone. Yako, there are so many things. Unawaja mambo yanakupita hapa. Sasa hizi mimi vile nimesema, nimekuwa najiambia kwamba I need to form a team in my office kuhakikisha kwamba the 30% access to government procurement opportunities. Ndio tushirikiane na hapa West Pokot ili tupeleke hii conference hapa West Pokot. Na nitafurahi sana nikisikia wamama hapa Trans Nzoia wamekuja West Pokot kwa ambao wale wenzao. Aidha, waliohudhuria wametakiwa kuhakikisha wanasajiliwa katika vikundi mbalimbali mashinani ili kufaidi zabuni na mikopo ya kujiimarisha kibiashara. Akina mama hao pia wanawataka viongozi kuungana nao ili kuhakikisha pia wanahusika kusisimua uchumi wa taifa hili. Collins Shitiabai, runinge ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.